So niko ndani ya Best Buy, so imebidi lazima nikam ni check hizi vitu. So na cheki kuna projector fulani hapa ya Samsung. Buda picha ni safi. Hii ningekuwa government employee na fanya kazi na asiwe corrupt, jo hii ndio kitu ningechukua jo. But juu nimi ujitaftia pesa angu, hii siwezi chukua. Samsung moja crazy sana, ni $5,000. So hii ni ili ya kuangalia. So hiyo screen ni 120 inch. Crazy. Afu tuingie, kuna TV fulani nasemekana gani poa kushinda kuzimuaga msewa LG C2. Hii ni A95L ya Sony. So kuna sosamaga, this is the best OLED TV you can buy. At least kuna semekana hivo last year. So na cheki jo. So hii bei yake bado pia ni mbaya. Bei yake ni $3,300. So yeah. So hii ni place tu nimekuja tu. Nika vile mto hiyo ndaga kwa candy store, lakini meno imetoboka, so anunui. So ni hivo. Mi meno imetoboka ni pesa. Kuna pesa. Alafu kuna gani tena hii. Hii ni Samsung, the terrace. Oh, hii ni le kawe ni mdosi unza bai. Hii ni TV unza yweka inja hao. Na alafu sasa watu wangu, LG. Hii ni LG gani? Hii ni C3, 85 inch. 83 inch, yeah. Mungu nikikuambia OLED inaga 85. Na picha safi kabisa. Picha ni safi kabisa. And alafu kuna gani tena hapa. Hii ni OLED pia. Samsung. Hii ni how big? 55Z. Hapa pa umedanganya. Hii si 55 inch. Hii ni TV kubwa kushinda 55. Acha ni cheki. Hii ni 85 QLED. Hii ni QLED. 85 inch. Kubwa. Niko na jezi kwa nini? Alafu back to Sony. Isi OLED ni nini? Acha tuone. Waso sifu sana Sony. But sioni. Alafu of course yo TV kwa juu hapo si OLED. So hakuna nini. Kuna umsa anaitwa nani? Kuna boy anaitwa Evans Jogu. Tayari ashani enjoy. Ati lazima nibongejia OLED. Lakini hii Sony inakapoa. Kikai poa ka OLED but inakapoa. So hapa naangalia ni LG G3. Nataka uone vile nakaa kwa ukuta. Mwana inashikana na ukuta. Shikana na ukuta jo. Afu unaona hiyo jina. Jina ni OLED. Kama kawa. Inaitwa ngwa the wall of fame. The wall ya OLED. Hapa kuna TV zingine jo. Mishtuka.